Assalamu alaikum, habari zenu, na leo tutajifunza kutengeneza cookies ambazo hazina mayai. Kama mnavyoona zimekuwa crunchy na ni tamu sana. Unaweza ukafanya biashara kama ni mfanya biashara, na resipi yake ni rahisi kabisa. Ukitazama hii video mpaka mwisho, basi na wewe utaweza kutengeneza cookies sawa kama hizi ama zaidi ya hizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua. Na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa cookies, utahitaji siagi ama margarine. Mimi nimepima robo, na hapo nina cornflour. Nimepima kikombe nusu. Nimetumia measuring cups. Na vanilla nitaweka kifuniko kimoja, na hiyo hapo ni baking soda, nitaweka kijiko kimoja kidogo kabisa cha mzani, na hiyo hapo ni baking powder, nitaweka kijiko kimoja cha kula, na hapo nina sukari ya unga, nimepima vikombe viwili, na unga nimepima vikombe 4.5. Kwanza kabisa tutaanza na kuweka siagi yetu katika bakuli. Utafuatilia na kuweka sukari ya unga. Sukari nimeisaga. Utaweka na vanilla kifuniko kimoja. Na cookies hizi ni rahisi sana na ni nzuri kabisa kwa wafanyabiashara. Na wewe unaweza ukajaribu. Mimi ninazifanya cookies hizi kwa biashara. Basi utaupiga mchanganyiko wako mpaka utakapolainika vizuri, kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Utakuwa mzito na utakuwa mweupe kabisa. Endelea kuchanganya hivyo hivyo mpaka tupate size ile mtakayoiona. Hazina kazi na ni rahisi kabisa kutengeneza na faida yake ni nzuri. Kama mnavyoona mchanganyiko wako wa siagi na sukari unafaa uwe hivyo, mwepesi na ni mzuri. Siagi tumia ya margarine. Sasa utafuatilia na kuweka unga polepole ukiuchekecha katika mchanganyiko wako wa siagi na sukari. Utachekecha hivyo hivyo mpaka na ukichanganya unga wako mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kisha utafuatilia na kuweka cornflour. Pia nayo utaichekecha. Na kama mnavyoona hicho ndicho kijiko cha mzani ninachokitumia. Nitaweka baking soda kijiko kimoja. Na baking powder nitaweka vijiko viwili. Kisha utauchanganya tena vizuri unga wako ili kila kitu ulichokiweka hapo kipate kuchanganyika vizuri. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kama mnavyoona bakuli langu limekuwa dogo, ikabidi nibadilishe kwa kutumia sinia. Chukua chombo ambacho ni kipana, utaweza kuchanganyia unga wako vizuri. Na kama mnavyoona baada ya kuchanganya unga wangu vizuri na mchanganyiko wa siagi na sukari, nitaweka maji polepole nikikandia. Unaweza ukatumia maji ama unaweza ukatumia maziwa. Maji nimepima vikombe hivyo vya mizani viwili, yani itakuwa ni kikombe kimoja kikubwa. Na kama mnavyoona unga wetu umeshashikana vizuri na upo tayari sahihi kufanya cookies zako. Utaugawa unga wako katika madonge mawili kama hivyo mnavyoona hapo katika video.
Kisha utachukua lile donge la kwanza, mimi nimetumia kijiko kama hivyo, lakini nikaona zinatoka pana sana. Basi nikatumia hicho kijiko lakini nikapunguza kidogo cookies zangu. Kama hizo mtakazoziona hapo katika video. Hiyo ndio size ya cookie ninayoitaka. Na utahakikisha umetayarisha kikopo chako cha kuokea keki, cha kuokea cookies zako samahani. Na huko umewakisha oven yako kabisa. Na kama mnavyoona hiyo ndo shapes ya duara nimefanya. Na kama una zile kukikata basi na wewe unaweza ukajaribu design zako mwenyewe. Na unga mwingine nitaukanda hivyo kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Ikiwa hauna kukikata basi unaweza ukajaribu njia hii yangu. Ni rahisi kabisa na unatumia vifaa viliopo nyumbani. Basi utachukua hicho sijui kinaitwaje. Utakatia mistari yako kama hivyo. Unaweza tumia hicho kinaitwa roller. Unaweza tumia hiyo roller cutter ama unaweza ukatumia kisu. Sio lazima uwe na kifaa kama hicho. Basi utazikata hivyo hivyo kisha utaenda kuzipangilia katika tray yako ya kuokea keki. Na kama mnavyoona size yake imetokezea kama hivyo na unga wako unafaa ukande sana. Kisha mimi nimechukua hicho kiuma na nikatobolea tundu ili tu nipate shapes nzuri ambazo zitawavutia watoto na wateja wangu. We unaweza ukatumia ama unaweza usitumie. Lakini ni nzuri zaidi kwa sababu wateja watavutiwa na shapes zako nzuri za cookies. Sasa tutaenda kuzioka kwa muda wa dakika 20. Na kama mnavyoona tumeshamaliza kuzioka cookies zetu na zimetokezea nzuri. Na nimeshamaliza kuzipaki katika vifuko na sahi zipo tayari kupelekwa dukani ama unaweza ukauza shuleni. Hapo nimepakia cookie 7 katika kila kifuko na nitauza shilingi 10 ya Kenya. Kama uko Tanzania unaweza ukauza shilingi 100. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.